napenda bikes za TVS kwa sababu maintenance yake ni nzuri, zina last na sio pikipiki ya kuharibika ovyo ovyo, sio pikipiki ambayo inakusumbua kwa njia na mambo mengi, hapana, na pia haisaiki haraka. Ndio sababu naipenda. TVS imenisaidia kulea watoto shule, maisha kawaida hapa Nairobi, na hata ushakuwa katika kusupport watu kwa nyumbani na kuran group mingi ambazo tuko nazo kwa sako, mambo mengi. Sababu nikitumwa hiyo ndio chembe yangu sasa hivi. Star Sport ninua hapa hapa. Kan general ni kucha 2013. Ndio ilikuwa mara kwanza kunio TVS. Imenisukuma mpaka 2021 December. Bado iko. Na naona kama ndaweka kwa archive yangu sababu kali ni safu mzuri. Mafuta ilikuwa inaenda pole pole, inaenda mzuri. So nimeipresaki kuuza, naweza kuuza, watu wameniambia niwauzie lakini sitaki kuuza. Niko sababu nataka nikipiche niweke kwa archive yangu ndio natembelea pole pole. Lapo yenye niko nayo mpaka sasa hivi pia pata natumia TVS. So roughly 10 years nikiwa na TVS. Na celebrate 10 years because nimekuwa mtu wa TVS. Na nikiyo, hata nikipatiwa pikipiki naona kama sio pikipiki. Nimezoea TVS, mwendo yake na sai control kila kitu. Ni mzuri.